Jubilee, tuko pamoja. Yangu kwanza ni kumshukuru rais na naibu wake kwa sababu ya kuisukuma serikali mpaka hapa tupo. Lakini ningependa kusema kitu kimoja. Kama gavana wa kaunti ya Murang'a, mimi nilisikiza watu wakifanya campaign ili tuende kwa mchujo. Kila gavana katika kaunti, katika nchi ya Kenya, alikuwa anatumia utawala wa Rais Uhuru na naibu wake Ruto kufanya campaign. Mimi kule Murang'a nilitumia pesa za ugatuzi kufanya maendeleo na nikatumia hiyo maendeleo kuitisha kula ya Jubilee. Wale magavana ambao wamefuka kutoka upisani kuja kwa Jubilee wameona bali. Lakini kwa magavana wenzetu ambao walibaki kwa upizani, mimi nikiwasikiza walikuwa pia wanatumia miradi ambayo wametekeleza kwa makaunti zao. Zile pesa za ugatuzi ambazo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wamegawa zikaenda kwa makaunti, wote wa chama chochote walikuwa wanaimba, wanafanya campaign kila wakati wakitumia miradi ambayo imekuwa sponsored na serikali ya Jubilee. And I think it's a shame. Na watu lazima wafikirie tena. Wewe kama gavana umeteuliwa, na umeteuliwa kupitia kwa miradi ambayo imepitia kwa serikali ya Jubilee. Na baada ya kuteuliwa ukiwa wa chama chochote, unaendelea pia kuipinga hiyo serikali ambayo imefanya uwe gavana ama upate tikiti kwa chama chochote ili uingie kwa uchaguzi wa August. Mimi ningependa kuwaambia wote, tafadhali wewe kama ni wa chama chochote, ujue kwamba unaenda kwa uchaguzi kwa hiyo tikiti kupitia nguvu ya chama cha Jubilee. And we need to be very frank. Wewe fanya campaign, lakini ukiongea jichunge kidogo. Na ukipata nafasi, tafadhali hata kama kuna mkubwa wa chama chako, fanyia Rais Uhuru na naibu wake campaign kwa sababu you are there courtesy of devolved funds. Kwa hivyo mimi siwezi sitaki kusema mengi, nasema zote kama magavana tushikane ili tuwezeshe serikali ya Jubilee kupata muhula wa pili kwa sababu ya ile kazi ambayo wametekeleza.